Hello guys, niko kwa V8. Yani nilikuja na Range Rover na rudi na V8. Una exchange tu? Hey! Hmm? Hey! Hey, angalia, ito rooftop. Windscreen. Windscreen, hapana si, ni, si windscreen. Inaitu aje? Baby, inaitu anga aje? Sunroof. Ah, Omoshi, unajua ito sunroof? Aya, ni sunroof. Sunroof. Sand. Sunroof. Yani jua roof. Unasimama hapo juu, unasalamia watu. My MP sana sana anapenda anga hiyo ndio. Ile ya mlipanda jana, si ndio? Hata V8 tuko nayo. Hata kwa Range Rover. Hata Range Rover iko na hiyo. Yes, sunroof. Yeah, kutoa kichwa nje ukisalamia wananchi. Hey, kisi guys, see you. See you. Kisi tunakuja tena na Range Rover 4. Range Rover 4. Range Rover. Alafu na V8 5. You see, we are coming. Mercedes Benz in. Wewe buy ticket. Buy ticket mapema. Mapema ndo best. Mapema ndo best. Kisi, we are coming. We are on our way. Tushanza kudrive leo. Tushanza kudrive leo kisi tunakam. How many days remaining? Hata tujana Nairobi, hata tunaenda tu kisi direct. 4 days remaining. Juu tuweza buwa kesho. 4 days remaining. We are coming. Omosh, you know. You know. Omosha anasemanga, you know. Mama Kaundi, you know. Let me tell you something. You know, Mama Mosh. If you don't buy tickets. If you don't sell woods. Actually. You know, don't disappoint Obi. You know. When you don't sell wood. So my people. Kama mtaki Omosha tuambi, you know. Tuko na woods. Kwanza na place order that we have. Nani kali, tuko na t-shirts. Na hata t-shirt hata before tufike huko wewe sema tukuwekee kwa parcel tukupate kisi kama umevaa. Vizuri. Tutui. Ngoja bana, niambie msanii wa kisi, we are coming. Embera mbamba, prepare well. Nataka kupupu. Embera mbamba, kindly prepare well, tunakupea stage hiyo siku. Na si atavuja sema. We know very well you are the best that is in Kisi. Embera mbamba. Kuna bana basungusia. Oh, best comedian. Okay. Best comedian in Kisi ni Embera. Tunakuja. Kina Osongo, kina nani? Prepare well, we are coming. Mr. Ongengo. Tunakuja na Maubad. Tunakuja kufinish kumalu. Ticket mwinge Madfan. Kama uji Madfan, ticket itakuwa kwa ground. By today, tonight. Tutakuwa na lunch. Yani kesho asubuhi, tutakuwa tunawaambia ni place gani tunakuja. Exactly. Right? Yes. Yes. Ni hivyo tu ndo umeambiwa, mimi sina kitu.